Vipi hali mtazamaji? Basi hujambo na karibu uweze kujua na kufahamu kuhusu habari ambazo zimeweza kujiri na kuibuka siku hii ya leo. Habari ya kushtua zaidi hii leo ni kwamba kuna naye msaidia Bwana Moses Kuria, chief ama cabinet secretary, ambaye ameweza sasa hii leo kutuma ujumbe mkali, ujumbe wa kushangaza, ujumbe unaosema kwamba mtazamaji, huenda mama huyu ameweza kuacha kazi na kumwachia usukani sasa Bwana Moses Kuria ambaye ni cabinet secretary wa uchukuzi. Lakini kabla upate mambo haya kwa kina na uweze kujua kuhusu habari ambazo ni trending zaidi ya sana na mambo ambayo ni ya kushtua zaidi kwenye jamii ya Kenya, subscribe kwenye Planet Kenya World Television. Chukua muda wako